Naitwa Emmanuel Loru, ni afisa utalii wilaya Longido. Tuko hapa Longido, kuna uwanja ambao umeanzishwa hapa wilaya Longido, na moja ya malengo ya hichi kiwanja ni kwa ajili ya kukuza na kutengeneza fursa za utalii pia hapa wilaya Longido, kwa sababu itawapa wananchi fursa ya kufanya shughuli zingine nyingi ambazo zitakuwa ni kuzalisha na kufanya biashara zingine. Jina langu ni Daniel Joseph Laizer. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Sport Impact and Discipleship Development pamoja na Rabbit Stars Academy. Shirika la Sport Impact and Discipleship Development lilianzishwa mwaka 2021 kwa malengo ya kufikia jamii ya wana Longido pamoja na Tanzania kwa ujumla, na kuweza kusaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, ikiwepo afya, maji, pamoja na upande wa michezo. Na mwaka 2024 shirika lilipata wazo la kujikita zaidi katika sekta ya michezo kwa lengo la kuibua vipaji vya michezo mbalimbali kutoka katika jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia lengo lingine ni kuvilea na kuvikuza vipaji hivyo ili viweze kuonekana ndani na nje ya nchi. Na lengo lingine ni kukuza jamii ya Watanzania kupitia michezo, jamii yenye maadili mazuri na watu wenye kumcha Mungu ambao wanaandaliwa katika ulimwengu wa michezo. Kwa hiyo kupitia wazo hili na kutamani kutimiza malengo haya, shirika lilianzisha taasisi ya kimichezo inayofahamika kama Rabbit Stars Academy, ambayo ilisajiliwa mwaka 2025. Na Rabbit Stars Academy tukaja na wazo la kutengeneza kituo cha michezo na mapumziko. Malengo ya kituo cha michezo na mapumziko hasa la kwanza ni kuweza kutengeneza mazingira rafiki kutokana na changamoto za mazingira yetu ya kimichezo, kuandaa mazingira rafiki kwa ajili ya wanamichezo kuanzia watoto, vijana na hata watu wazima, ili waweze kuwa na sehemu ambayo watafikia, waweze kucheza, wafurahi na waweze kujengwa kiafya, na waweze pia kutumia michezo kama sehemu ya kuwafaidisha kwa afya pamoja na fursa za kiuchumi kwa kupitia michezo. Uwanja wa mpira wa miguu, football field, mmoja ambao ni size ambayo inakidhi vigezo vinavyohitajika vya kitaifa lakini pia na kimataifa. Uwanja huu wa football una ukubwa wa urefu wa mita 105 na upana wa mita 68, lakini pia una ukubwa wa mita 2 nje ya eneo la kucheza ambalo unatoa fursa ya eneo la wazi ambalo linahitajika. Uwanja huu pia utakuwa na jukwaa linalozunguka uwanja huu ambalo litatumika kwa ajili ya mashabiki kuweza kukaa na kufanyia pia shughuli mbalimbali. Na eneo hili la majukwaa litakuwa na uwezo wa kuketi watu zaidi ya 5,000. Pia tuna uwanja wa mpira wa kikapu, yani basketball. Uwanja huu tumeujenga, ni uwanja ambao unaweza kuchukua viwanja vitatu ndani ya uwanja mmoja. Kuna uwanja mmoja mkubwa ambao utachezewa wa standard size ya watu wazima, lakini pia kuna viwanja viwili vidogo ambavyo vyenyewe viko chini ya standard ya FIBA, lakini vinaweza kusaidia watoto ambao tunawafundisha tangu wakiwa wadogo wanaweza kutumia. Vile vile tuna viwanja viwili vya volleyball ya mchanga ama mpira wa wavu ambao vitatumika pia kwa watu ambao watataka kuja hapa na kwa ajili ya kucheza, kwa kujifurahisha ama mashindano mbalimbali kwa kutumia uwanja huo. Vile vile tuna uwanja mwingine wa mazoezi kwa ajili ya mpira wa miguu, football, ambao pia tunauandaa, utatumika kwa ajili ya kusaidiana na viwanja vingine ambavyo tumevijenga. Vitu vingine ambavyo tunavyo katika kituo chetu cha michezo na mapumziko Longido, tuna vyumba vya kubadilishia nguo kwa timu na wachezaji mbalimbali kwa michezo tofauti na mpira wa miguu. Kwa kuna vyumba vizuri vya kisasa ambavyo vina bafu, vina sehemu nzuri za kupumzikia ambapo wachezaji watakuwa wakiingia na kubadilisha nguo na kuingia uwanjani. Matarajio yetu baada ya kukamilika kwa kituo chetu cha michezo na mapumziko Longido
kwanza tunaelekea katika mashindano makubwa ya mpira wa miguu Afrika, mashindano ya AFCON, na tunatamani sana kwamba tuweze kupata timu itakayoshiriki AFCON katika mkoa wetu wa Arusha, ambayo itaweza kuvutiwa na kuja kutumia kituo chetu kama kituo cha mazoezi pamoja na mafunzo yao mbalimbali. Kwa hiyo timu inaweza kuweka kambi hapa, na kutoka katika mji huu wa Longido mpaka kufika katika uwanja wetu wa AFCON pale Arusha ni umbali wa chini ya saa moja. Kwa hiyo kunakuwa inatoa fursa nzuri kwamba wanaweza kufanyia mazoezi hapa na wakaweza kufika uwanjani kwa ajili ya michezo yao. Lakini pia baada hata ya AFCON itatufungulia fursa nyingi zaidi. Tunatamani pia timu za Tanzania ziweze kuvutiwa na kuja kutumia uwanja wetu kwa ajili ya mashindano ya mpira wa miguu katika ligi yetu ya NBC Premier League, Championship au hata First League. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao tulionao wa shirikisho la mpira wa miguu kuanzia mkoa wa Arusha, ARFA pamoja na TFF, tunaamini kwamba tutapata kusaidiwa kwa kila ambacho kinawezekana ili tuweze kukidhi vigezo vinavyohitajika na tuweze kualika timu iweze kutia kambi hapa kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027.